السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني في الله، bado tukiendelea na sira ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiangazia vita vya Uhud. Tuliweza kukwamia katika nukta pindi Waislamu walipotatizika na waligawanyika katika kundi tatu waliposikia kwamba mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameuawa. Katika hali kama hiyo, Waislamu wakakuwa katika kundi tatu. Wengine wakaacha silaha wakakimbia Madina, wakaona kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam ameuawa, basi hakuna haja sisi kubakia. Wakaacha, wakatupa silaha zao, wakaenda Madina. Na sababu ya watu kufikiria kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam ameuawa ni Mus'ab ibn Umair. Alipouawa walifikiri kwamba ni mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anafanana na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na shaitan alikuwa pale akasema, mata Rasulullah, amekufa mtume Mwenyezi Mungu. Kundi ya kwanza tumesema Waislamu wakagawanyika kundi tatu. Kundi ya kwanza wakakimbia, wakatupa silaha. Kundi ya pili wakabakia kupigana, wakasimama kidete. Na katika hali ya kupigana, mwisho baadaye wakamwona Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na kundi ya tatu ilikuwa kundi ambao wamechanganyikiwa, wamekuwa confused. Kukimbia hawataki kukimbia, kupigana hawataki kupigana, wako katika hali ya katikati, wao wenyewe hawajielewi. Na hawa ambao hawajielewi, kundi hii ya tatu, mwisho walipoona mapambano imerudi na wakasikia kwamba mtume yuko hai, wakarudi kupigana. Lakini kwa jumla waligawanyika katika kundi hizi tatu. Na mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amesimama pamoja na Quraysh wawili ambao tutakaoangazia, na Ansar wa 7 miongoni mwa sahaba waliokuwa Madina waliompokea mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Quraysh wakawa wamemzunguka mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu huko wamekimbia, wengine wametupa silaha zao, wamekuwa confused. Wengine wanapigana, wanasema maadamu mtume amekufa katika njia hii na sisi tufe. Lakini hawakujua kwamba mtume yuko hai. Na Quraysh wakapata habari kwamba mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko hai, wakakimbia wakaelekea hiyo sehemu. Walipofika katika hiyo sehemu, wakawazunguka masahabi ambao walikuwa ni wasaba al-Ansar, na wengine wawili. 7 kwa 2 ni ngapi? 9 walikuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa wamekuja kumpiga na kumuua mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna watu wengine katika jeshi, only 9 people wamebakia. Wakawa sasa wanakuja na hao masahaba, wakawa sasa wanamlinda mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, man yarudduhum anna wa lahu aljanna huwa rafiqi fil janna, nani atakayesimama dhidi ya hawa watu waliotuzunguka na atakuwa pamoja na sisi katika janna, na atakuwa rafiki yangu katika janna. Ansari ambao walikuwa 7, mmoja akainuka akaingia akajirusha baina Quraysh, akapambana nao kuwaua wengine, na yeye pia akauawa. Ansari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4, wa 5, wa 6 mpaka wa 7 akamalizika. Lakini kila anaenda kupigana katika Ansar na hawa Quraysh alikuwa akileta hasara kwa Quraysh, akiwatia hasara, akiwaua, lakini mwisho yeye anauawa.
Katika hali kama hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona Ansar wa 7 wameuawa, amebakia yeye na Muhajirin wawili, akawaambia wale Muhajirin, ma ansafna ashabana, sisi hatukufanya sawa kuacha wao peke yao wauawe, na sisi pia tuingie. Katika hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusra, kwa sababu walimkaribia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakampiga upanga hapa na kumkata, na wakadunga mshale akawa ni mwenye kukatika katika shavu mpaka majino yake ya ndani ikavunjika. Hali ilipofika hivyo, wamebakia wawili na Mtume Muhammad peke yake, na wanampiga Mtume Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala akashukisha malaika wawili. Malaika hawa wawili ni Jibrail na Mikail. Ilivyopokewa katika Sahih al-Bukhari hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Sa'd ambaye ni mmoja katika hao maansar wao Muhajirin wawili, walikuwa 9, 7 ni Ansar, wawili ni Muhajirin. 7 Ansar wamemalizwa, wamebakia Muhajirin wawili na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yao. Wakaja paka kwa Mtume sasa, wakamfikia, na Saad tutakuja kueleza alifanya nini. Saad radhiallahu anhu akawa yeye ni hodari katika kurusha mishale. Achukua mshale yualenga, achukua mshale yualenga, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, irmi fidaka abi wa ummi, rusha, lenga na urushe hiyo mshale. Allah Subhanahu wa Ta'ala awe pamoja na wewe. Leo niko tayari mamangu na babangu ni wakose kwa ajili yako Saad, rusha mshale. Na upande mwingine Talha ibn Ubaidillah ndo sahabi wa pili. Akawa sasa Talha radhiyallahu anhu hakuna aliyepigana kama yeye, na walipokuja mushrikina na Ansar walipouawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tumebakia sisi watatu, man lilqaum, nani atasimama dhidi yao? Talha akasema, ana, ni mimi nitasimama dhidi yao. Na Talha ibn Ubaidillah ni katika 10 al-mubashirin bil janna, pamoja na Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Ayuha almu'min, akawaua watu 11 mpaka mwisho. Walipoona namna anavorusha upanga, wakalenga mkono wake, wakaikata vidole vyake na kuipiga mkono wake, vidole vyake vikakatika mpaka akawa yuashtuka na yuaumwa, sema his. Ni kama vile leo mtu akiumia yosema amaish. Sauti kama hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, law qulta bismillah la rafa'atka almalaikatu wan nasu yanzurun, leo imekatika ukasema bismillah, malaika wangekubeba mbele ya watu. Na katika riwaya nyingine akamwambia, law qulta bismillah la ra'aytu yubna laka biha baytun fil janna wa anta hayyun fid dunya. Hivyo vidole ilivyokatika kwa ajili ya Allah na kunilinda mimi mtume wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala angekujengea nyumba katika janna kwa hasara iliyokufikia. Mpaka Talha mkono wake ikakuwa paralyzed. Qais radhiyallahu anhu asema, raaitu yada Talha ibn Ubaidillah shalla waqa biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawma Uhud. Niliona mkono wa Talha shalla, imeganda, imekuwa paralyzed, kwa namna alivyokuwa kimlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam
mpaka Quraysh wakalenga mkono wake wamtie hasara, ikakuwa paralyzed. Mkono wake umekuwa paralyzed, na Saad huku anarusha mishale, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja. Ibn Qami'ah alayhi la'natullah akaja akamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akampiga upanga kwa mabega. Mwingine akaja akamdunga. Katika hali kama hiyo, Allah akaamrisha malaika washuke. Malaika hawa lengo lao ilikuwa ni kumlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Saad ibn Abi Waqqas asema katika hali kama hiyo, ni mimi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Talha ibn Ubaidillah ambaye mkono wake imekuwa paralyzed, na mishale narusha mimi nikilenga, na Talha akitumia upanga, na Mtume amepigwa. Katika hali kama hiyo akasema, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawma Uhud wa ma'ahu rajulani yuqatilani anhu. Tukaona watu wawili wametoka kwa upande mwingine, watu wawili ambao hatuwajui, wakipigana wakiwa wakimdefend, wakimlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alayhima thiyabun bidhun, wamevaa mavazi ya nguo nyeupe, kaashadd alqital, na wakipigana kwa njia ambayo hatujawahi kuona mfano wake. Ma raaituhuma qablun wala ba'd, sijawahi kuwaona baada ya vita va Uhud. I've never seen them again. Hawa watu wawili sijawahi kuwaona, na kabla vita va Uhud pia sijawahi kuwaona. Ayuha almu'min, hawa wawili walikuwa ni Jibrail na Mikail. Walishuka kumlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam, na malaika wa Mwenyezi Mungu hawajashuka kupigana katika vita vyovyote isipokuwa vita vya Badr, ndo walipigana na Quraysh moja kwa moja. Lakini vita vingine walishuka kuwaunga mkono na kupatia support Waislamu na kumlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama wao kupigana pamoja na jeshi ya Waislamu haijatokezea katika ghazwa zote isipokuwa ghazwat Badr. Ayuha almu'minun, malaika waliposhuka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiona kwa mbali masahaba wamechanganyikiwa, akaanza kusema, ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, njooni kwangu, njooni kwangu. Masahaba waliposikia sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mmoja amekatwa shingo, mmoja ameumiza bega, mmoja amekatwa vidole, mwingine ameumiza miguu, mwingine amedungwa mshale, kila mmoja amejeruhika. Katika hali kama hiyo, waliposikia sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakakusanyika watu wa 7 katika Muhajirin na 7 katika Ansar. Waliposikia sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wote wakakimbia kwenda kwake. Wakajua kwamba Mtume hajakufa, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai. Waliposikia hivyo, wa kwanza aliyokimbia kwenda si mwingine ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wa Umar ibn al-Khattab, wa Ali ibn Abi Talib, wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, wa Abd al-Rahman ibn Auf, wa Abu Talha al-Ansari, wal Harith ibn Simma, wa Malik ibn Sinan, na Abu Dujana. Na katika wanawake miongoni mwao waliposikia hivyo, Ummu Imara Nusaybah binti Ka'b. Wote wakakimbia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tuangalie wengine walifanya nini. Tumemzungumzia Talha, tumemzungumzia Abu Sa'id al-Khudri. Hawa waliposikia Mtume yuko hai sallallahu alayhi wasallam, wakakimbia kuelekea kwake. Abu Dujana alianza kupigana na mushrikin bikulli ma utu, kwa kila nguvu aliyokuwa naye, min quwwa, alitumia nguvu zake zote kuwasukuma na kuwarudisha nyuma
hawa Quraish. Na walipomwona hivyo, basi wakaanza kurusha mishale. Walipoona kwamba hawawezi kumfikia upanga kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamesukumwa mbali, wakaanza kutoa mishale wakirusha na kumlenga nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa Quraish wamezunguka kwa upande wa kulia, kushoto, mbele, nyuma, wamewazunguka. Sasa kila mmoja anamlenga nani? Wanamjenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Dujana radhiyallahu anhu alipoona hivyo, alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamlaza chini, akamwambia inama ya Rasulullah, kisha yeye akaeka mwili wake hivi akimlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Quraish wakirusha mishale wakitaka kumlenga Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kumfikia kwa sababu amefinikwa na Abu Dujana kupitia mwili wake mwenyewe. Ikawa sasa mishale inadunga moja baada nyingine mgongo wa Abu Dujana, inaingia moja, inaingia nyingine, ya pili, ya tatu. Ikawa mishale zimesimama, utafikiri porcupine. Unajua porcupine? Kama porcupine zimesimama mishale moja baada nyingine. Wasema ulama, faqama Abu Dujana watarrasa nafsahu duna rasulillah sallallahu alayhi wasallam, yaqa'u an-nabla fi dhahri, inaangukia mishale katika migongo yake, wa huwa munhanin ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ili hali amemwinamia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta mtala dhahrahu sihaman, mpaka mgongo wake ikawa imejaa mishale moja baada nyingine. Wa huwa la yataharrak, haendi upande wa kulia wala kushoto, amesimama pale pale, la yataharrak, ghaira mubalin ma asabahu fi sabilillah, hajali uchungu wala maumivu, bora yeye aumie lakini mshale isimfikie nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huu ni Abu Dujana. Mwingine ambaye alikuwa katika wale ambao waliosikia Mtume yuko hai wakamkimbilia ni Abu Talha al-Ansari. Maashara al-muslimin, Abu Talha al-Ansari, tuangalie hadithi iliyopokea katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, lamma kana yawm Uhud inhazama an-nasu 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ilipokuwa siku ya Uhud watu walikuwa ni wenye kushindwa katika vita. Waislamu walishinda mwanzo, kisha baadaye wakaja wakashindwa mara ya pili, na watu wakawa wamekimbia. Wa Abu Talha baina yaday nabii sallallahu alayhi wasallam, na Abu Talha radhiyallahu anhu yuko mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, analinda upanga usimpige au mshale usimdunge, akitumia mwili wake radhiyallahu anhu. Na Abu Talha radhiyallahu anhu, Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu, akawa kuna wawili, Talha ibn Ubaidillah muhajirin, ambaye mkono wake imekuwa paralyzed, tusisahau walikuwa wawili, yeye na Abu Sa'id. Baada Mtume kuambia ilayya ibadallah, wakakuja Abu Bakar na Umar na Abu Dujana na wengine na Ali, miongoni mwao katika Ansar Abu Talha al-Ansari. Huyu Abu Talha alikuwa ni hodari katika kurusha mishale, kiasi cha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, unthurha li Abi Talha, mwenye mishale asitumie mishale yake, ampatie Abi Talha, yeye ndo atakuwa ni mwenye kurusha, kwa sababu kila anaporusha analenga mmoja katika Quraysh. Kila anaporusha alikuwa akilenga, he was a sharp shooter. Katika hali kama hiyo, ikawa sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam achungulia, yotaka kuangalia, je bado anakuja? Akinyunyua kichwa wanarusha mshale, Mtume yafanya hivi. Abu Talha akamwambia, bi abi anta wa ummi la tushrif, Mtume wa Mwenyezi Mungu,
mamangu na babangu watolewe fidia kwa ajili yako. La tushrif, usinyanyue shingo yako ukachungulia, usifanye hivyo. Yusibuka sahmu min sihami alqaum, itakupata mshale miongoni mwa mishale. Nahri duna nahraka ya Rasulullah, nahri duna nahrika ya Rasulullah. Akasema, ya Rasulullah, afadhali shingo yangu idungwe mshale kuliko shingo yako kudungwa, usitoe kichwa chako, inama ya Rasulullah. Akimaliza akisema, nahri duna nahrika ya Rasulullah, shingo yangu iko mbele kabla shingo yako, wacha mimi nidungwe mshale kuliko wewe kuumizwa. Akawa ni mwenye kuwa na sauti kubwa, akawa ni mwenye kusifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abi Talha akionekana katika mapambano, wale ambao walikuwa wakiwapiga vita walikuwa wakiwaogopa namna alivyokuwa akilenga mshale, anaporusha alikuwa hakosi, na kwa sababu ya sauti iliyokuwa kubwa ambaye Allah alimpatia, bali Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, la sautu abi Talha la sautu abi Talha ashaddu ala almushrikina min fi'a, sauti yake peke yake ni kali na inawatia hofu mushrikina kuliko watu wengi wanaokuja pamoja. Wakisikia sauti yake walikuwa wakiogopa, kwa sababu walikuwa wanajua watamalizwa. Katika wale ambao waliokuwa pale na kumtetea Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Sahl ibn Hanif au Sahl ibn Hunayf radhiyallahu anhu. Alikuwa ni mwenye kubakia na kuthubutu, na akawa na thabat katika hali kama hiyo. Akawa ni mwenye kurusha mishale, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, mpatieni mishale yenu Sahl, yeye awe ni mwenye kurusha. Mambo yake ni Sahl, ni rahisi, akirusha mishale inafika na kuwalenga mushrikini. Katika wale ambao walikuwa wamesimama na Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sahabi al-jalil min al-ashara al-mubashirin bil janna, Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Abdurrahman ibn Auf alikuwa ni mwenye kupigana, hatta usiba famuhu yawma idhin fahutima wa juriha 21 jiraha. Akawa ni mwenye kupigwa mpaka akawa ni mwenye kukatwa katika midomo yake, akawa amepata jeruhi 21. Ameumia hapa, ameumia hapa, ameumizwa hapa, ameumizwa kwa shavu, ameumizwa mdomo. Zile injuries alizozipata katika mwili wake ilikuwa ni 21, mpaka moja ikaja ikampata mpaka katika miguu yake. Ikawa Abu Talha ikawa Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu atembea kama kiwete kwa sababu ya ile maumivu na mshale na namna alivyoumizwa katika vita vya Uhud. Ikawa Abdurrahman ibn Auf wajuriha fi rijlihi fakana ya'ruju fiha fakana ya'ruju minha, aliumizwa katika guu lake akawa akitembea kama kiwete. Ayuha almu'min, mwingine ni Malik ibn Sinan ambaye ni babake Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Alipoona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika shavu lake sehemu ya juu amedungwa, akaja akawa sasa damu imekusanyika hapa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam uso wake umeanza kufura kwa damu, namna ilivyokusanyika katika shavu yake, na mahali damu imekaa sisi wote tunafanya hijama, sio? Akaja paka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaona damu inaanza kubadilika, akahofia isije kamletea shida Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadaye akaja akamsimamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaweka mdomo wake hapa, akaivuta ile damu kupitia mdomo wake, hali kama hiyo, na ni damu. Katika hali kama hiyo ikawa ile maumivu na damu nyingi iliyokusanyika kwa uso
wa Mtume sallam ameitoa yote. Alipoitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mujja, iteme. Faqala la wallahi, akaimeza. Qala wallahi la amujjuhu abada, akasema sitemi damu yako ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akanywa ile damu. Thumma adbara, akarudi kule akaenda kupigana, na ile maumivu Mtume alikuwa naye sallallahu alayhi wasallam ikapungua. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man sarrahu an yanzura ila man khalata dami damu falyanzur ila Malik ibn Sinan. Yeyote kati yenu ambaye angejua ataka kuona mtu ambaye damu yangu na yake imechanganyika, amwangalie Malik ibn Sinan. Ayuha almu'min. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man massa dami damuhu lam tusibhu an-nar, yule ambaye damu yangu na damu yake imeshikana, basi moto wa jahannam haiwezi kumgusa. Alikunywa ile damu Malik ibn Sinan. Si wanaume peke yake ambao walisimama pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika watu ambao walikuwa pale ni Ummu Imara. Ummu Imara jina lake ni Nusaybah binti al-Ka'b. Ummu Imara, mamake Umara, katika hali kama hiyo wasema shahidat Ummu Umara binti Ka'b Uhudan, alishuhudia katika vita vya Uhud, alikuja katika vita vya Uhud maa zawjiha Ghaziyah ibn Amr, na mume wake Ghaziyah ibn Amr pamoja na watoto wake wawili wabnaiha, na akatoka katika vita vya Uhud lengo na madhumuni, wa kharajat tasqi wa ma'aha shannun laha, akatoka hamu yake ni kusaidia mujahidin katika vita vya Uhud pamoja na masahaba. Ametoka na zamani walikuwa kiweka maji ndani ya ngozi, ameibeba kama ndoo ameiweka, akatoka katika Uhud ili hali amebeba na imejaa maji, kama vile wanawake wanavyoweka ndoo ndani ya kichwa, sio? Nafikiri watu wa Nairobi hamjui. Kuna kitu wanawake wanaweka sehemu za bara, alafu wanaweka maji juu ya kichwa kama ni ndoo, ina balance kwa kichwa chao. Akawa amebeba mwanamke huyu Nusaiba. Lengo ni nini? Akiona moja katika mujahidin au katika sahaba ambaye ana kiu, anamtilia maji na kumtilia. Sababu ya yeye kutoka kwenda vita vya Uhud ni hivyo, na pia kuwatibu wagonjwa wale ambao wameumia. Walikuwa ni kama nurses wakiwatibu masahaba. Lakini hali ilivyokuwa, alipoona watu wamekimbia na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko peke yake, akasema ilayya ibadallah, ilayya ibadallah ayuha almu'min. Akawa amekimbia kusimama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hiyo akaja Ibn Qami'ah ambaye aliyempiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja akampiga huu mwanamke katika katif, katika mabega na kumkata. Lakini Ummu Imara hakukwama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Quraysh wanakuja kwa upande huu, Quraysh wanakuja kwa upande mwingine. Sehemu unapoona wamenikaribia, namuona Ummu Imara amesimama anawapiga. Ikiwa wamekuja karibu kwa upande wa nyuma, naona mbio wamezunguka ameenda nyuma kuwapiga. Nikikaa nikiangalia wananikaribia kwa upande huu Quraysh mushrikin, naona Ummu Imara mbio ameenda anaanza kuwapiga, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa, akamwambia man yutiqu ma tutiqini ya Ummu Imara, nani aweza kufanya yale unayoyafanya? Nikiangalia huku nikiangalia huku umesimama, nikiangalia umekuja kwa huku uende umesimama. Man yutiqu ma tutiqini ya Ummu Imara, nani aweza kufanya unayoyafanya? Katika hali kama hiyo, faqalat, wataka nini nikuombee? Mtume akamwambia, uko na shida?
nini nikuombee namna unavyosimama na mimi? Faqalat ud'u Allah an nurafiqaka fil janna. Mimi sitaki kitu, ikiwa kuna dua umesema utaniombea hapa, nataka moja tu, ud'u Allah, muombe Allah, an nurafiqaka fil janna, niwe pamoja na wewe katika janna, sitaki kitu nyingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyua mkono akasema, Allahumma ja'alhum rufaqai fil janna. Ya Rab, hawa siwaombee waingie janna peke yake, na waombea na nakuomba uwafanye waingie janna na pia wawe pamoja na mimi rafiki zangu kule katika janna. Ikapita dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Jibril akashuka akampatia habari nzuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha akamwambia, ya Ummu Imara, anti min rufaqai fil janna. Ummu Imara, wewe ni katika marafiki zangu katika janna. Si kwamba utaingia peke yake, utakuwa rafiki zangu katika janna. Kumaanisha atapata daraja gani? Za juu. Ayuha almu'min, ukiangalia si yeye peke yake katika wanawake waliokuwa pale, ni wengi katika wanawake. Wakati uniruhusu niwataje wengi, kama Ummu Sulaim, kama Aisha almu'minin, Aisha binti Siddiq radhiyallahu anha. Katika hali kama hiyo wakaweza kuwasukuma masahaba, wakaweza kuwasukuma mushrikin, na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakapata njia, wakapata pengo, akatoka yeye na masahaba wakakimbia. Katika hali kama hiyo wakakutana na maansar na muhajirin, wakakutana na waislamu wengine pamoja katika vita vya Uhud. Walikuwa wako peke yao kando wakipigwa vita, lakini baada ya kupata pengo walikimbia wakaungana na waislamu wenzao. Asema Ka'b ibn Malik, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekaa tunaona waislamu wanakuja wanakimbia kwetu. Asema nikamuona mtu mmoja, macho yake vile alivyo, amekuja anakimbia yeye pamoja na wachache katika masahaba. Nikaona macho ya yule mtu aliyekuwa mbele yao. Asema Ka'b, araftu aynayhi sharifatain tatala'an min tahti al-maghfar. Nikaona macho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa alikuwa amevaa kofia ambayo hujulikana kama maghfar, imetengenezwa kutokana na chuma, ni kama ala, ni kitu, ni chombo ambacho mtu akimpiga mtu kama unaupanga inamprotect, ni kama vile bulletproof vest ya kichwa. Katika hali kama hiyo, asema nilipoona macho yake, asema nikajua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema nikafurahi kwa sababu sisi sote tunajua kwamba Mtume amefanya nini? Amekufa. Asema bi'a'la saut, nikafurahi nikasema, ya ma'shara almuslimin abshiru abshiru ya ma'shara almuslimin, enyi waislamu mliokusanyika, good news niko nayo, habari nzuri niko nayo. Hadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, huyu hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam hajakufa, bado yuko hai. Fa ashara ilayhi sallallahu alayhi wasallam an ismit. Mtume sallallahu, waislamu waliposikia hiyo wakafurahi, morali yao ikapanda tena. Baada ya kusikia kwamba Mtume ameuawa, wakamwona yuko mbele yao. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Ka'b, fa ashara ile, akamwambia usmu, nyamaza. Kwa nini? Ili Quraysh na mushrikin wasijue kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amefika, yuko hai, wao wafikiri washammaliza. Fa ashara ilayhi Rasul sallallahu alayhi wasallam an ismit wadhālika li'allā ya'rifa al-mushrikūna makāna,
ili mushrikini wasijue mahali ambapo hayuko. Wengine wanajua washamua, wengine wanajua kwamba hatujamua, tumtafute yuko wapi. Akataka Mtume sallam Kaaba nyamaze, ili wale mushrikini ambao bado wanamtafuta wasijue amesimama wapi. Ayuha almu'minun, hatta tajamaa hawlahu hawali 30 rajulan min as-sahaba, wakakusanya takriban sahaba zaidi ya sahabi 80. Falamma ra'awhu hayyan, walipomwona kwamba yuko hai, baina adhhurihim, baina yao, farihu, wakafurahi, hatta kaannahu lam yusibhum ma asaba, wakafurahi, morali yao ikapanda, wakawa wako tayari sasa kurudi vita tena, kana kwamba yale yaliyowafikia haikuwapata. Wahana alaihim ma fatahum min alqawmi ba'da dhuhurihi sallallahu alayhi wasallam, wakawa watu wao, masahabi, ndugu zao, marafiki zao wameuawa, lakini walipomwona mtume yuko hai hata hawakujali kwamba wamepoteza ndugu zao. Katika hali kama hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, twendeni tupenye tuingie katika hizi jabali ndani, katikati Jabali Uhud. Basi wakawa ni wenye kufuatana na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ni mwenye kuongoza katika njia, wa ma'ahu Abu Bakr wa Umar wa Ali wa Talha wa Zubair wa Sa'd ibn Abi Waqqas wal Harith ibn Sima wa Ka'b ibn Malik wa Abu Dujana wa Sahl ibn Hunayf na wengine. Mushrikini wakajaribu kukimbia kuwafikia, lakini waliwapiga vita na wakaingia, wakapenya, wakapanda sehemu ya jabali. Katika hali kama hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ameona jabali kubwa na jiwe, sakhra kubwa, akaamua kukaa pale chini. Ayuha almu'min, Quraish wakakutana, wakaitana, njooni, amejificha hapa mahali, njooni. Wakakusanyika, lakini they are not sure katika hii kundi iko pale nani yuko hai. Je, mtume yuko hai? Abu Bakar yuko hai? Umar yuko hai? Ikawa sasa wakaanza kupiga vita. Katika hali kama hiyo, wakaanza kuvamia, wanajaribu mara ya mwisho na wanarusha mishale, na Waislamu hawana tena mishale. Waislamu walikuwa juu ya jabali, wao wakaanza kurusha mawe na wao kuwapora. Waliporushiwa mawe wakakimbia, wakarudi nyuma. Abu Sufyan na Khalid wakawa wako na farasi wanazunguka, Khalid ibn al-Walid na Abu Sufyan ibn al-Harb, kabla hawajasilimu. Kisha Mtume akaanza kuomba dua hii akisema, Allahumma innahu la yanbaghi lahum an ya'luna, ya Rab, hawa hawafai kuwa juu yetu. Allahumma innaka in tasha la tu'bad fil ard, ikiwa wataka hautaabudiwa katika ardhi hii, tuokoe, tuletee nusra yako. Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea sakina. Waislamu wachache wamezungukwa na jeshi 3,000, watu 30. Katika hali kama hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea utulivu mpaka wakalala wakiwa juu ya majabali. Allah anaeleza, thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatun minkum. Aya hii ilishuka kwa sababu ya vita vya Uhud.
Katika hali kama hiyo, munafiqin wakawa ni wenye kueneza uvumi na pia mushrikin. Abu Sufyan pamoja na mushrikin walipoamua, wakaona kwamba hawa washapanda juu na tukiwarusha mishale wanaturushia mawe, wakawa sasa wao ndo wanaumia, wakawa ni wenye kurudi. Lakini kabla kurudi, Abu Sufyan akaanza kuwaita, afil qaumi Muhammad, baina yenu yuko Muhammad huko juu? 3 maratin, hakuna mtu alimjibu. Afil qaumi Muhammad, baina yenu yuko Muhammad? Hakuna mtu alimjibu. Mara 3 akauliza tena, afil qaumi Muhammad, ndani ya kati yenu Muhammad yuko? Kwa sababu hamu ya Quraysh katika vita vya Uhud ilikuwa hamu yao kubwa ni kummaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hamu yao ilikuwa wammalize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waende zao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia wale masahaba walikuwa juu ya jabali pamoja na yeye, la tujibuhu, msimjibu. Akataka kuuliza, akabadilisha tactic, akauliza, afil qaumi abil Quhafa, afil qaumi abil Quhafa, afil qaumi ibn abi Quhafa, ibn abi Quhafa, afwan, baina yenu yuko ibn abi Quhafa. Abi Quhafa ni babake nani? Abu Bakr as-Siddiq. 3 maratin Mtume sallallahu alayhi akasema, la tujibu, usimuulize. The 3 most important people katika zama masahaba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar. Hakuna mtu alimjibu alipouliza kama ibn abi Quhafa ambaye ni Abi Bakr as-Siddiq. Mtume akasema, la tujibu, msimjibu. Thumma qala, afi alqawm ibn al-Khattab, 3 maratin, afi alqawm ibn al-Khattab, afi alqawm ibn al-Khattab. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la tujibu. Thumma raja'a Abu Sufyan ila ashabi, akaurudi kwa watu wake akawaambia, amma haulai faqad qutilu falau kanu ahyaan la ajabu. Hawa shawawa, Mtume Muhammad ashawawa, Abu Bakar radhiyallahu anhu ashawawa, Umar radhiyallahu anhu ashawawa, washamalizwa. Lau wangekuwa hai hawangenyamaza, wangesema tuko hai. Abu Sufyan anawaambia watu wake, falau kanu ahyaan la ajabu, wangekuwa hai wangejibu. Falam yamlik Umar nafsahu, Umar alishindwa kujizuia aliposikia Abu Sufyan akisema kwamba amewaua. Umar akasema, kadhabta ya adu wallahi, abqa Allahu alayka ma yukhzik. Muongo adui ya Mwenyezi Mungu, bado mimi niko hai. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema msiseme kitu, lakini falam yamlik nafsa, alishindwa kujizuia. Sasa yeye ashapata mtu wa kujibizana naye, hajuani na maansar, lakini hajuana na Abu Bakar na Umar na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliposema kadhabta ya adu wallah, umesema uongo ya adui wa Mwenyezi Mungu, abqa Allahu alayka ma yukhzik, Mwenyezi Mungu akubakishe, utaona yenye kukutia huzuni na mambo ambayo yatakayokudhalilisha, utakuja uone kwa macho yako insha Allah. Abu Sufyan aliposikia hivyo, Umar akimjibu, na yeye hakunyamaza, akamwambia, yawmun bi yawmi Badr, leo tunawalipa kwa yale mliotufanyia katika siku ya Badr. Wal ayamu duwal, na siku zinabadilika. Mlitushinda Badr, lakini leo tumeweka sawa tukawashinda. Wal harbu sijal, Umar radhiyallahu anhu akashindwa kunyamaza. Kweli mumetushinda leo Uhud, akiwa juu ya jabali anazungumza na Abu Sufyan yuko chini. Mumetushinda leo siku ya Uhud, na tuliwashinda katika siku ya Badr,
lakini jua hivi la sawa, hatuko sawa, we are not on the same level. Hata kama umetushinda, qatlana fil janna wa qatlakum fin nar, wale mliowaua leo katika siku ya Badr, Hamza na Mus'ab na wengine, wanaenda janna, lakini nyinyi watu wenu tuliwaua katika siku ya Badr, wako wapi? Akamwambia qatlana, wale mliowaua baina yetu wa miongoni mwetu, wako janna, wa qatlakum fi nar, na pia wale ambao baina yenu waliuawa wako ndani ya moto wa jahannam fi nar. Yeye hakuridhia Abu Sufyan, akaanza kusifu akisema ulu Hubal, ulu Hubal, ulu Hubal. Hubal ni mungu wao, Lata wal Uzza na Hubal ni katika miungu wao. Ni kama vile sisi tukifurahi twasema Mungu ni mkubwa, twasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yeye akaanza kusema ulu, yuko juu Hubal, ulu Hubal, ulu Hubal. Masahaba wakanyamaza. Mtume akawaambia ala tujibuna, huyu anasema Hubal ambaye ni sanamu ametengenezwa kwa mikono yao, yuko juu kabisa hata kumshinda Mwenyezi Mungu, alafu mbona nyinyi mnanyamaza? Ala tujibuna, kwa nini msimjibu? Vipi mtaridhia Abu Sufyan kusema kwamba Mungu wake yuko juu ya Allah? Ala tujibuna, qalu ma naqul ya Rasulullah, tuseme nini? Ambie mwambieni, mjibuni, mwambie Allahu a'la wa ajal, Mwenyezi Mungu Allah ametukuka zaidi na yuko juu zaidi. Umar radhiallahu anhu yendo akataka kutoa jawabu, akaruka akasema Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal. Basi Abu Sufyan naye akiwa chini ya jabali azungumza na Umar yuko kule juu, lana uzza wala uzza lakum, lana uzza wala uzza lakum, sisi ndo tumetukuka, sisi ndo tumepewa daraja, na Uzza yuko juu yetu ambaye ni Mungu wao. Wakanyamaza, Waislamu wakashindwa kujibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ala tujibuna, ala tujibuna, mbona hamuwajibu, mbona hamumjibu huyu? Qalu ma naqul ya Rasul, tuseme nini? Qulu Allahu maulana la maula lakum, Allah ni rafiki yetu, Allah yuko pamoja na sisi, na nyinyi Allah hayuko na nyinyi. Faqala Umar Allahu maulana la maula lakum, Allahu maulana la maula lakum. Abu Sufyan akawaangalia Quraysh akaambia jawabu hizi si za Umar, Muhammad yuko hai. Jawabu hizi si za Umar, hii kuonesha hii jawabu ametoa kutoka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, katika hali kama hiyo wakaenda zao, Waislamu wakashuka. Waliposhuka wanaona Waislamu wameuawa chini, wanamwona Hamza, wanamwona Mus'ab, wanamwona Handhala, wanaona wamekatwa-katwa, wanamwona Anas ibn Nadhir. Katika hali kama hiyo Waislamu wakawa na huzuni, wakaanza kuchimba, wakaanza kuchimba. Ikachimbwa kaburi kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akaanza kujua nani. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya watu yawaulizia, kaniulizie fulani, fulani hayuko na sisi na hapa hayuko, mwili wake iko wapi? Kanitafutieni. Kuna baadhi ya watu Mtume aliwatafuta mmoja baada ya wengine. Insha Allah katika darasa inayokuja tutaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kumtafuta Hamza, aona Hamza hayuko juu ya jabali na sisi, na chini hajasimama, kumaanisha amefanya nini? Ameuawa. Akamwambia
nendeni kanitafutieni Hamza, nendeni kanitafutieni fulani, nendeni kanitafutieni fulani. Wanatafuta mwili, kila mmoja anaangalia mtu wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na list ya watu ataka kujua mwili zao iko wapi. Insha Allah tutaangalia katika darasa inayokuja na namna masahaba walihuzunika kwa sababu Quraysh mushrikin walivyofanya. Hawakuwaua masahaba peke yake, waliwakata pua, wakawakata masikio, wakawakata mdomo, kitu ambayo ilikuwa haijulikani. Ilikuwa mtu kishamuua katika vita shaisha, lakini walifanya kitu inajulikana kama tamthil. Wanakata pua, wanakuja wanatoa macho, wanakata sikio. Sahabi kawa imetia huzuni, imewatia huzuni sana. Ubay ibn Ka'b asema, lamma kana yawm Uhud qutila min al-ansari 64 rajulan, waliuawa katika Ansar watu 62, wa min al-muhajirin 6, na katika muhajirin wakauliwa 6. Kwa jumla watu 70 waliuawa. Minhum katika muhajirin 6 Hamza, famathalu bihi, wakamkatakata pua, macho, mdomo, masikio. Faqala ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, la in kana lana yawmun mithla hadha min almushrikin nanurbiyanna alayhim. Wakasema, na sisi tukipambana na wao hatutawaua peke yake, tutawakatakata kama vile walivyofanya hivyo. Ayuha almu'min, hivi ndio ilivyokuwa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, tukienda kupambana nao hatutawakatakata kama walivyokata. Nasbir wala nuaqib, tutakuwa na subra wala hatutakuwa ni wenye kuwakatakata kama walivyotukata. Kufu anil qawm, Mtume akasema, ikiwa mshawamaliza katika hali ya kupigana wakafa, msiende kuwakatakata kama katika hali kama hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akainuka, kuna shuhada maiti 70 zimeletwa mbele yake, 64 Ansar, 6 Muhajirin, 70 wote kwa jumla. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ana shahidun ala haulai yawm alqiyama, hawa mimi nitawatetea na mimi ni shahidi pamoja na wao, na nitakuwa ninatoa ushahidi kwamba walisimamia dini ya Allah siku ya Kiyama. Allahu akbar. Yani unasimama mbele ya Allah siku ya Kiyama, kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam anakuja na sema, ya Allah, mimi ni shahidi, huyu alisimama na dini yako. Kuna recommendation nzuri kuliko hii? Hakuna wallahi. Kisha katika hali kama hiyo, Abdullah ibn Tha'laba asema, lamma ashrafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala qatla Uhud, alipowaona wamekusanywa watu 70, akasema, ashhadu ala haula ma min majruhin juriha fillah illa ba'athahu Allah yawm alqiyamah wa jurhuhu yadma al-lawn lawnu ad-dam wal-rihu rihu al-misk. Hawa waliojeruhiwa wote hawa watafufuliwa siku ya Kiyama, watatoka kaburini. Hawa 70 mnaowaona, watu wakitoka ndani ya kaburi wanakimbia, wao wanatoka mwili wao inamwaga damu. Lakini nasema illa ba'athahu Allah yawm al-qiyama, Allah tawafufua siku ya Kiyama, wajurhuhu yadma, na jeruhi zao zinatoka damu, zile injuries. Wallawnu lawnu dam, rangi unaona ni rangi ya damu. Warihu rihul misk, na harufu inayotoka ni harufu ya marashi ya miski. Hivyo ndo watafufuliwa hawa watu 70 siku ya Kiyama.
Allahu akbar. Ayuha almu'min, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, zammiluhum fi thiyabihim, muanze kuwafinika na nguo zao. Zammiluhum bidimaihim fa inni qad shahidtu alayhim, na muwafinike hivyo hivyo na damu zao, msiwaoshe. Maiti anapokufa hufanywa nini? Huoshwa, sio? Lakini hawa hawakuoshwa. Idfunuhum fi dimaihim, Mtume akasema muwazike hivyo hivyo bila kuwaosha, na damu zao zikitiririka zikimwaika, muwazike hivyo hivyo. La tughassiluhum, musiwaoshe. Idfunuhum fi dimaihim, muwazike kwa damu zao. Fa inna kulla jurhin au kulla damin yafuhu miskan yawm alqiyama, hivi vidonda ambavyo mnavyoviona na damu ambayo unazoziona zitakuwa inatoa harufu ya misk siku ya kiyama. Ayuha almu'minin, asema Anas ibn Malik, ana shuhada Uhud lam yughassiluhu, anna shuhada Uhud lam yughassaluhu wa dufinu bidimaihim, hawakuoshwa wakazikwa bila kuoshwa. Ayuha almu'min, lakini kabla kukusanywa hawajafikwa, Mtume akaona wote ni 70. Ilichukua bidii kujua nani ni nani. Fulani yuko wapi, mlete. Fulani yuko wapi, mpaka wakakusanyika akawa 70. Lakini kuna mambo yaliyopitia. Tutaangazia Mtume alipomwona Hamza for the first time ameuawa na kukatwakatwa, ilikuwa vipi? Alipomwona Mus'ab, alipojaribu kumzika hakuweza kumzika, na nguo alizokuwa nazo hazimtoshi mpaka Mtume akalia. Yote tutaangazia katika darasa inayokuja. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Illa kuna khilaf, Mtume hakuwaosha, lakini je, aliwaswalia? Kwa sababu mtu akifa huoshwa, huvishwa kafan, sanda na kuswaliwa. Kuoshwa hawakuoshwa, kuvishwa sanda hawakuvishwa sanda, walizikwa na zile zile nguo walizozivaa. Lakini kuna khilaf baina ulama, je, Mtume aliwaswalia ama hakuwaswalia? Kisha hao baada ya kufa wakaingizwa janna. Walipoingizwa janna wakatuma salamu kwa Allah. Allah akawauliza wao waju hao waliouawa katika vita vya Uhud. Allah aliwauliza maswali, wakatoa jawabu, na jawabu hizo zikafikia salamu waliokuwa duniani, kwamba wale ambao waliouawa katika vita vya Uhud wanawaambia hivi na vile na vile, kama ilivyokuja katika suratu Al-Imran. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم حبب إلينا الإيمان. اللهم حبب إلينا المعروف وأهله وبغض إلينا المنكر وفعله. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم افتح لنا أبواب فضلك وافتح لنا أبواب رحمتك وافتح لنا أبواب رزقك وافتح لنا أبواب العلم وافتح لنا أبواب العمل. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، ونسألك توبة صادقة قبل الموت والشهادة عند الموت والجنة بعد الموت. اللهم نسألك إيمانا كاملا
واجعلنا من عبادك الصالحين أوليائك المقربين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتم عند الموت، والشهادة عند الموت، والجنة بعد الموت. وصلى الله. اللهم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.